بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد المصطفى النبي الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين أما بعد. Mheshimiwa mgeni rasmi Professor Hamed Rashir Hikman, mshauri mkuu wa Madrasatun Nur Al-Islamiyah iliyoko Ukutani mjini Zanzibar, mudiri wa Madrasatun Diniya Islamiyah Sheikh Ali Said Arafa Al-Jabri, imamu mkuu wa msikiti wa Mchangani Sheikh Ali Hamed bin Jabir, Sheikh Aliyan, mlezi wa madrasa ad-diniya islamia Sheikh Awadh Karama bin Ghufr, Dr. Miraj Isa Saleh, kiongozi wa Zanzibar University, Bwana Ahmed Ngingali, mlezi naye katika madrasa yetu hii na jirani yetu hapa chuoni, naibu mudir na sasa hivi ndio mudir wa Madrasatun Nur Al-Islamiyah Ustadh Abdullah Haider, maimamu wa misikiti mbalimbali, mashekhe wa misikiti mbalimbali, wanafunzi wa khitimu wa siku ya leo wanaopokea shahada, wazazi wa wanafunzi, walezi wa wanafunzi, wanawake na wanaume, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimesimama hapa kwa dhima ambayo moja niliopewa ya kuweza kuwakaribisha katika mahafali haya ya 4 ya Madrasa ad-Diniya Islamia iliyopo hapa Mkamasin, Zanzibar. Haya ni mahafali ya 4 tokea wanafunzi kuanza kupokea shahada katika madrasa yetu hii. Na leo insha Allah biidhnillah taala, Mwenyezi Mungu akituafikisha, tutawapa shahada wanafunzi 21 ambao waliohitimu khitma 3 za Qur'an tukufu al-Karim na pia wakafaulu vyema katika somo la ahkam tajwid. Ukifika wakati wa kuweza kuwatunuku shahada hizo, insha Allah tutawaona hapa mbele wanapokuja kupokea shahada hizo. Kwa hivyo nasema karibuni nyote na tujisikie tupo nyumbani hapa. Kwa kuendelea, nitangaze barnamaj ambayo tutakayochukua katika shughuli yetu hii leo. Tutaanza kwa fatha ya ufunguzi. Insha Allah tutamuomba Sheikh Ahmed Ngingali, yeye atatufungulia, kisha tutamuomba mwanafunzi katika wanaohitimu Abdul Samad bin Yunus kutusomea matayassara min al-Quran suratul Fatir aya ya 27 mpaka aya ya 35. Kisha kitoka yeye atakuja mwanafunzi atatughania shairi ambalo limeandaliwa maalum kwa siku hii ya leo ya mahafali. Kisha baada ya shairi hilo atakuja mwanafunzi Maryam Binti Khalfan kutusomea risala ya wanafunzi wa khitimu ambayo atakayoisoma kuihudhurisha kwa siku ya leo. Kisha baada ya hapo mudiru wa madrasa Sheikh Ali Said Arafa Al-Jabri atazungumza machache kwa nia ya kumkaribisha mgeni rasmi kuweza kuzungumza na hadhara hii pamoja na kuwanasihi wanafunzi wote waliohitimu siku ya leo na kupokea shahada. Kisha baada ya hotuba hiyo ya mgeni rasmi kutafuatia na utoaji wa vyeti pamoja na zawadi ambazo zimeandaliwa na madrasa kwa ajili ya hao ambao watakaowapatia. Tukimalizia hapo kutakuwa kuna qasaid na wakati wadhifa ambao wanafunzi pamoja na waandikiaji watahusika katika jambo hilo. Mwisho kabisa tutamuomba Sheikh Ali bin Hamed bin Jabir, Sheikh Aliyan, kuweza kututulia fatha na kutusomea dua ya pamoja kwa nia ya kubarehemu wazee na kwa nia ya kutujalia kuwa sahala katika mambo yetu yote, na kila ambaye aliokuwa na jambo lake zito Mwenyezi Mungu amwepusishie. Kisha baada ya hapo tutakuwa kuna picha za pamoja ambazo meza kuu yote kwa ujumla itahusika na picha hizo na makundi tofauti ambayo watakuwa kuja kupiga nao. Kisha mwisho kabisa tutamuomba mwalimu wa madrasa, kiongozi mwalimu wa madrasa Ustadh Abdallah Haider atakuja kutoa ruhusa na shukurani kwa watu wote ambao waliohudhuria hapa. Hiyo ndio itakuwa barnamaj tutakayoanza nayo, na inshaallah Mwenyezi Mungu atujalie tumalize salama. المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا سلام سلمنا المسلمين بجاه سيد المرسلين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب صود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. إنه غفور شكور. إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا بعد حشميا بعنوي قوم محمد حشميا كربوني كربوني ليطاف رحيا ويجي بي وجني كربوني دنيا تكي وما حفلني نيزمت ليا تكي وما حفلني نيزمت ليا لما حفالي الناحل لك شجريا قوتنوك وجنا في زر والجفنيا نمكان وجنا ملتجع عليا نمو كاني وجنا ملتجا عليا كاني بويتم جاني كوتسيسني فرجا كوانا سيتوني كوانا سيباموجا هي kwa ihsani kiongozi namba moja هي kwa ihsani kiongozi namba moja Rabbi akupe afia uishi kwa amani huku akikuridhia kwa kila lenye shani utakayokutimia akhira na duniani utakayokutimia akhira na duniani Tusatakimekuwa maendeleoni mengi kwa kweli wajisifia yote yenye msingi sio siri nawaambia mazuri hayajizongi sio siri nawaambia mazuri hayajizongi walimu wetu adhimu tawashukuru hakika walojana elimu kote wanasifika kazi wanakikasimu mazuri yakafanyika kazi wanazikasimu mazuri yakafanyika bali na hayo mazuri tulonayo chuni Tuokinazo dosari kutuweka mashakani Changamoto mekithiri tusaidieni jamani Changamoto mekithiri tusaidieni jamani Ujenzi umesimama twasoma katika dharuba كممنا فونا تكبديانا مبقى kubwa zake gharama nafasi mekuwa kubwa kubwa zake gharama nafasi mekuwa kubwa nguvu zenu tutamani tutafute wafadhili ujenzi uende usoni limalizike jambo hili huzuni ikae pembeni kwa kutatua swali huzuni ikae pembeni kwa kutatua swali mwisho nafika tamati kumwomba mtukuka atuweke madhubuti ujenzi kukamilika hilo taji dhatiti na dua kukubalika Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shairi lake aliyoghani na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie makbuli katika dua ambazo tumesomewa. Chuo anasema kinazo dosari, lakini kubwa zaidi ni ujenzi kusimama, lakini tutarajia insha Allah kwa baraka za Jalali na insha Allah kitakwenda nacho juu, na kwa baraka za waliokuja hapa na kwa baraka ya saa hizi dua zetu insha Allah Mwenyezi Mungu atatujibia. Sasa hivi tunamwita wanafunzi Maryam Khalfan na yeye aje kusoma risala ambayo imeandaliwa na wao wenyewe wanafunzi wa khitimu wa Madrasatun Nur Al-Islamiyah, mwanafunzi Madrasatun Nur katika mahafali ya 4 leo siku ya Jumamosi ya tarehe 18 mwezi wa 9 2021 hapa chuoni kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi Professor Hamed Rashir Hikman, mshauri mkuu wa Madrasatun Nur Al-Islamiyah ya Ukutani mjini Zanzibar, mwalimu mkuu wa Madrasatun Nur Sheikh Ali Said Arafa, naibu mkuu wa Madrasatun Nur Ustadh Abdulwarith Abdallah, maimamu wakuu wa misikiti mbalimbali, mashekhu wa misikiti mbalimbali, walimu wa Madrasatun Nur, walimu wa madrasa mbalimbali, ndugu, wageni waalikwa, wazazi na walezi wa wanafunzi, wahitimu wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanafunzi wahitimu wa Madrasatun Nur, ina furaha kubwa leo hii kusimama hapa mbele yenu na kuwakaribisha katika siku hii iliyokuwa adhimu kuweza kusherehekea na kufurahia pamoja katika mahafali ya 4 ya madrasa yetu, yenye lengo la kuwakabidhi shahada wanafunzi wote walioweza kukamilisha kusoma hitma 3 au kukamilisha pamoja na kufaulu vyema katika mitihani yao ya somo la ahkam tajwid. Kwa kweli leo ni furaha kwetu sisi wanafunzi kwa walimu wetu waliotulea na kutusomesha vyema kipindi chote hicho, lakini pia kwa wazazi na walezi wetu ambao leo wapo pamoja nasi hapa. Kwa hili tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kutoa historia fupi ya chuo chetu. Asili ya kiwanja na lengo la madrasa hii ni kiwanja kilichonunuliwa na mabwana wema baada ya kumwona Maalim Mandhwa bin Khamis alipokuwa anapata tabu ya kuhangaika na wanafunzi wake, na hususan siku za mvua za masika inakuwa dhiki juu ya tabu. Haya yote ni kwa sababu hapakuwa mahala maalum penye stara ya jengo iliyohesabika kuwa ni madrasa. bali yeye alikuwa akisomesha uwanjani na barazani tu. Naam, kutokana na hali hiyo wazee wetu wakarimu, wazee wa busara, wala hawakutaka umaarufu au kujulikana, ambao ni Sayyid Abdullahid bin Muhammad na Bwana Ali Mdahoma Marjuai, walifanya maamuzi mazito ya kujihini wao na ila zao kwa kile kichache alichonacho ili kustiri chuo cha Maalim Mandhwa bin Khamis na dini ya Kiislamu kwa ujumla. Maalim Mandhwa bin Khamis alianza chuo chake msikiti wa Baraste Kipande. Msikiti huu zamani ulikuwa ukijulikana sana kwa jina la msikiti wa Sheikh Ali bin Umar. Nje ya msikiti kuliani kulikuwa na mti mkubwa wa mkwaju. Hapo hasa ndipo chuo chake kilipoanzia. Msikiti baadaye kulisimamishwa chuo chake na kulipelekea mtaa wa Mchangani katika nyumba iliyokuwa karibu na msingi. Mwenye nyumba hiyo kulikuwa ni bibi mmoja akishihiri akiitwa Bibi Mahfudha binti Muhammad bin Abed al-Mari. Barazani ya nyumba yake ilikuwa ni kubwa na ya wasa. Maalim Mandhwa bin Khamis alisabilia hii baraza itumie kwa kusomesha wanafunzi wake. Aliendelea kuitumia baraza hiyo pamoja na uwanja uliopo mbele ya nyumba hadi ilipopotokea mabwana hao wema na waheri ambao kwa mahaba ya heri juu ya dini yao pasi na kuomba alijitolea kununua banda moja lililokuwepo hapo mtaa Mkamasini. Baada ya kumaliza makabidhiano, mabwana hao walimuomba Maalim Mandhwa bin Khamis ahamishie chuo chake huko Mkamasini. Uhamishaji huo ulikuwa ni mwaka 1381 Hijria mwafaka na mwaka 1961 Miladia. Na tunamshukuru Mola mtukufu kukiendeleza chuo hiki mpaka nasi leo tumepata bahati ya kuweza kuhitimu ndani yake. Chuo hiki kimelea na kusomesha watu wengi ambao hata leo ni wakubwa katika jamii zetu. Miongoni mwao hao ni Almarhum Dr. Sheikh Mohammed bin Mansuri bin Haj, Sheikh Sleman bin Musa Maboga Sleman Mganda. Bwana huyo alikuwa kadhi wa mji wa Ninja huko kwao Uganda. Sheikh Ali bin Hamed bin Jabir al-Farsi, imamu mkuu wa Masjid Maghfira Mchangani mjini Zanzibar. Almarhum Sheikh Muhammad Mlamali bin Adam, Bwana Adam Mlamali bin Adam. Almarhum Maalim Muhiddin bin Abdurrahman bin Muhammad, Sheikh Awadh Karama bin Ali bin Ghufr, msimamizi wa ujenzi wa madrasa. Alhaji Nasir bin Muhammad, Sheikh wa Shehia Mchangani. Na kwa upande wa wanawake kwa uchache ni Hajat bi Hafsa Mgeni Ali bin Ahida binti Nasr bin Muhammad bin Salama binti Khamis bin Mahfudh al-Ubaid bin Arima binti Nasr bin Muhammad bi Fatma Mhoma. Alhamdulillah, Mola mtukufu wa rehema na atakabalia amali zao kwa jaha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin. Chuo hiki kimelea watu wengi na kimetoa mafunzo kwa mengi kwa waliosoma hapa. Pia kina historia ndefu ambayo haiwezi kuimaliza tukisoma yote hapa. Lakini karibuni tu uongozi wa madrasa unamalizia kuandaa kitabu ambacho kinaelezea historia nzima ya chuo chetu tokea kilipoanzishwa takriban miaka mingi sana huko nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kusoma Qur'an na ahkam zake ni jambo ambalo Mola mtukufu ametuamrisha pale aliposema katika Suratul Muzammil aya ya 4, waratili Qur'ana tartila, na isome Qur'ani katika utaratibu mzuri na utungo. Kwa mnasaba huu nasi hatupo nyuma katika kutekeleza jambo hili hapa chuoni kwetu. Na ushahidi wa hayo ndio maana leo tukaona ni busara kukualika na wewe ukawa pamoja nasi kuona malengo haya yanapofikiwa ndani ya madrasa yetu. Ukubali kwako kwa nasi leo hii tunasema asante sana, na Mola mtukufu atakulipa kwa ukarimu wako huu. Katika kipindi chote hiki chuo kinaendelea vizuri kutoa mafunzo ya dini ya Kiislamu kwa jitihada kubwa zinazochukuliwa na walimu wetu wapenzi. Allah awalipe heri. Chuo kinafundisha masomo yafuatayo kwa ufanisi mkubwa sana: Qur'an tukufu, ahkam tajwid, sira, fiqh, tarbia, lugha ya Kiarabu, dua na akhlaki na nyiradi mbalimbali. Nichukua nafasi hii pia kuwaomba wanafunzi, wazazi na walezi tushirikiane vyema na walimu wa madrasa ili malengo sahihi yaweze kupatikana katika muda uliotarajiwa. Mashirikiano yetu ndio yatakayowapa nguvu walimu wetu kutuandalishia maadili mazuri kila wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio hayo tuliyopata, bado madrasa yetu inakabiliwa na changamoto kubwa ya kusimama kwa ujenzi wake. Kama inavyoonekana hapo nje, tokea kusimama kwa ujenzi ni mwaka mmoja sasa na miezi kadhaa. Jengo ambalo kwa ramani yake ni horofa 2, lakini mpaka kwa sasa ujenzi umemaliza sehemu ya chini tu, kitu ambacho bado kinaleta ugumu katika kusomesha ndani ya madrasa. Ni kilio chetu kikubwa hiki mpaka kufikia leo Hivyo kupitia kwako na wageni nyote mliotufikia hapa leo, tunaomba kwenu kusaidia changamoto hii ili kuendelea ya madrasa yaweze kufikiwa kwa haraka. Heshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yetu ya kuomba hayo utapokea kwa kubali kuungana nasi katika kuendeleza elimu ya dini ya Kiislamu kwa vijana sote. Asanteni sana wako katika kuendeleza dini ya Kiislamu. Mwanafunzi aliyeisoma, mwanafunzi ametuafikishia risala na ameizungumza mengi sana ya tarehe ambayo tokea kuasisiwa huko alipo, na hawa ambao tunao Mwenyezi Mungu awape muda mrefu wa kuishi na kutenda mambo yaliokuwa mazuri, pamoja na sisi tuliokuwepo kutuadilisha ambayo yaliokuwa mema. Mahafali haya nne ni mahafali ambayo tokea kuasisiwa kwa madrasa ndo wanafunzi wanapewa shahada, lakini pia haya ni mahafali ya kwanza kufanywa katika madrasa hii tokea kufanywa ukarabati wake mwingine. Mwanzoni kulikuwa chuo chetu ni cha vyumba vinne, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa bahati ya kupata mtu kuweza kukibomoa na kuonesha njia iliyokuwa nzuri kutuanzishia chengine, na alhamdulillah katuanzishia. Sasa kumebakia pa kuendelea. Hapo ndio kubwa lililokuwa limesimama, na ndio huzuni kwa wanafunzi mpaka kwa uongozi wa madrasa. Na nafikiri risala pamoja na shairi vyote vimeelezea kwa uwazi na urefu wake. Tunatarajia na insha Allah hatukati tamaa kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo litasimama kwa baraka zake na kwa jaha bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hivi tutamuomba mudiri wa madrasa Sheikh Ali Said Arafa Al-Jabri kuzungumza machache katika hafla hii, kisha kumkaribisha Professor Hamed Rashid Hikman, mgeni rasmi katika hafla yetu hii, kuzungumza machache katika hafla hii na yeye. Mudir, tafadhali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Hamed Rashid bin Hamed Al-Hikman, mshauri mkuu wa Madrasatun Nur Al-Islamiyah ya Ukutani mjini Zanzibar, naibu mwalimu mkuu wa Madrasatun Diniya Al-Ustadh Sayyid Abdullahid bin Abdallah, maimamu wakuu wa misikiti mbalimbali, mashekhe wa misikiti mbalimbali, walimu wa Madrasatun Diniya, walimu wa madrasa mbalimbali, ndugu wageni waalikwa, wazazi na walezi wa wanafunzi, na kwa mgeni Kiislamu nao nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku adhimu kwetu katika madrasa yetu hii. Tunaona fahari kubwa sana, tumepata nafasi ya kuwatunuku wanafunzi wetu shahada zao za kumaliza khitma tatu za kusoma Qur'ani. Hili kwetu linatupa furaha kubwa, na tunamshukuru Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwafikisha kulifanikisha jambo hili adhimu. Pia tunakushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa kukubali kuwa nasi na kuja kuwakabidhi wanafunzi wetu hawa shahada zao. Tunaelewa kuwa una kazi nyingi na majukumu mengi, lakini kwa kutujali na kutuadhimisha, leo umeamua kutenga muda wako kuwa nasi pamoja. Tunasema ahsante sana, wajazakallahu alkhair. Kazi yangu ni moja tu, kukukaribisha wewe uje kuzungumza na hadhara hii yale uliyotuandalia, pamoja na kuwanasihi vijana wetu. Kwa hivyo sina mengi isipokuwa ninakwambia karibu uweze kuzungumza nasi. Asante sana. Karibu Prof. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. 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 Astagfirullah, astagfirullah. Kwanza pada kutoa salamu hizo, nataka niseme kwamba hichi kilichokalia si changu, na nimetaka udhuru, nimetaka hapa ruksa nikonokulia. Maalim Mandhwa bin Khamis ni wangu na tunasemetua Shetani College. Sheikh Aliyan tuka pamoja, tulikuwa mkubwa hivi mdogo na Dr. Miradi Lezuan. Kwa siwezi kukaa hapa niwaambia Sheikh Ali kitu usitue kusimekee, na kitaonekana kama kwamba kaka shaka mkubwa hapa, kumbe kaka mtumishi na khalifa wangu kwa kule Sheikh Mohammed Mbaba pembeni, akaonekana kiongozi wangu. Hakika imenipa mziki, lakini Allah Subhanahu wa ta'ala ndio mtekelezaji. Na wenzako kwa katika wasia wangu na sala zangu zitoa, wenzako watakubali katika jambo, kukataa kwako ni kiburi. Wenzako wakikubali katika jambo, wao hawakuamua, Allah Subhanahu wa ta'ala ndio aliamua. Tupi matia wataswatasha au tupi mtasha, hata kwa sababu wala hata kwa dalili, kun fayakun, siamua kisamua. Wewe kubali jambo, wewe mkubali kwa ridhaa yao, ridhaa zao. Nimekubali kwa sababu jambo lenyewe ni kubwa. Qur'ani tunatakiwa tuitukuze sana kabisa, ndio dira yetu, ndio ngao yetu, ndio sifa yetu, ndio mwokozi wetu, ndio maisha yetu ya duniani kufanikiwa kweli, ndio maisha yetu ya kaburini kufanikiwa kweli, ndio maisha yetu kunusurika na faza ya mahshar na kufikia peponi. Qur'ani kwa vile tulikuwa kwenye jambo kubwa sana, nataka sote tufahamu hivyo kwamba tuko katika jambo kubwa sana, na Allah Subhanahu wa ta'ala hatazami wako watu wangapi hapa chumba kimejaa mpaka nje umesimama, la atazama thamani ya watu, kwamba watu walioko hapa kwa uzima wameacha yao wamekuja katika jambo la Qur'ani, kuadhimisha Qur'ani. Na tumeambiwa kwamba man yu'azim sharallah dhalika min taqwa alqulub, yule ambaye atatukuza yale ambayo Allah mwenyewe ametukuza, basi ni katika ucha Mungu. Qur'ani Allah ametukuza sana, Qur'ani ametukuza sana, kitabu chake tukufu. Kwa yule ambaye atachukua Qur'ani na kutukuza Allah Subhanahu wa ta'ala, atabasha hiyo yatakwa, basi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala atuongeze katika kundi hilo takuwa min hali taqwa, na takwa ndio mafanikio tunayotaka. Wangu zangu na wangu, na saa kwanza ni za wazee, hiyo kama za jumla jamaa za wazee. Kama tunakuja kusema Qur'ani ndio dira yetu, na kila kitu Qur'ani, kwa sababu nashaka ipewe umuhimu mkubwa Qur'ani. Zama zetu hizi zimeingia fitna kubwa sana, fitna ya kuongezeka muda wa kusoma katika masfuli na kupungua muda wa kusoma Qur'ani na madrasa misikitini. Wala sisi hatuoni waziwazi, nasema mkatikodi maneno mafanikio yaliyo katika dunia, wala katika hatuoni. Nasema tena kuongezeka kwa muda wa masuli na kupunguza muda wa madrasa na misikiti, madrasa hakuleti faida katika dunia wala katika akhera. Kinachotokea ni kwa walimu hawatumii muda wao vilivyo wakati wa ule wa lazima. Kwa hivyo wanalazimika kutumia muda wa ziada kusomesha wengine na kuchukua fedha. Mimi kama wazee wangu hawa hawakunifikisha kwa sababu hii, basi ningeambiwa na chukua elimu. Hawakunifikisha kwa malezi yao na utumizi wao kufika. Wanasema haya. Sasa hii ni fitna. Wazee tuende nayo vizuri. Ninakumbuka tumekuja pale mwaka 74 75, wanafunzi wangu wanataka kufanya mtihani wa form 2, form 3. Mimi nakaa Kilimani na daladala siku hizo, natoka tumekuja siku 7:30 kwa Kilimani kwa miguu au kwa basikeli, na ninarudi jioni Siku za mitihani inapokaribia, si kila siku tunatenga muda maalumu wa marudio revision, na hatutuko senti moja kwa wanafunzi wetu, senti moja. Na wapo ulizeni, ni wausi daktari kubwa sasa hivi, ulizeni sababu ujumbe mzuri kwa zamani. Na wengine ulizeni kwa changamoto kwa watu kwa kiasi gani kwa serioni, na wengine sio mwisho bali jabaraka katika elimu zao, jabaraka katika nchi yetu, jabaraka katika majumba. Hii ni challenge kubwa, changamoto kubwa iliyopo. Jengo hili litakwenda juu inshallah taala, lakini challenge iliyopo kubwa ni hii, kuwaweka vijana wetu madaris wasome. Malezi yetu yako katika misikiti na katika vyuo. Wakati wa fitna ni wakati huu wa alasiri, wa fitna ni wakati wa magharibi na baina magharibi, na ndio maana wazee waliweka madaris yani tatizo kuwatunza kwa hifadhi na fitna. Sasa tusirejeshe asi sana wazee wao, mnaitwa katika vikao kushauriwa kwa syllabus curriculum ya sehemu haya, lakini vile vile sehemu nazungumza baada ya elimu hapa, unapozungumza mambo ya curriculum waitwa kwa wazima, wasionekana lazima wajue usoko kwa wazima. Unajua bwana, hawezi mtu mzima atoe pesa zake ampe mtoto fees, amfanyie nguo za kwenda skuli, ampe na pesa kutumia na mabuku, halafu hajui kuhusu elimu. Hapana, anajua simjinga, anajua. Unaitwa curriculum, una degree ya kwanza, unaweza juu chuo kikuu, unajua nini maendeleo ya elimu kwa upana wake. Kwa hivyo haya tuangalie, ni fitna kubwa sana. Kwa Uislamu, Qur'ani inakuwa vita kubwa sana. Wakati mmoja Aliyan anajua habari na mwalimu wangu anajua, mkuu wa majeshi wa Uingereza zamani katika Hussein Chatna wapigana Misri, akawaambia katika cabinet ya London pale kwamba hatutaweza Waislamu kabisa kuwapiga mpaka Qur'ani tuitie moto yote. Kwa hiyo hana Qur'ani, ndio naongoza. Akababu babu na akili wewe, ukitia moto leo utaandika nyingine leo kama hivyo katika vifua vyao na Qur'ani. Waislamu kutokana ukweli huo na kutoka Qur'ani, kutoka Qur'ani chapambe, sio Qur'ani chapambe, zikitoka chapambe hata ilikana hii mbovu na makosa. Tunatangaza na tuamua. Nakusudia kusema kwamba kwa juhudi ya hifadhi kwa watoto kutoka Qur'ani ile ikitoka chapambe tena ukorofi ijulikane. Hii sio muumini na kwa muumini. Tofauti katika irabu na katika fadhi, katika na katika sarafu watu tofauti kabisa. الذين يعملون كذا الذين يعملون لكنكم يعلمون غفله هو سكونه، لكن ما تفوت كبس انا معنا ندوك ندوك ونفاديه. فهي مشكله nyingine ambayo kabla tutazame kwa macho, hatutaweza kwa macho bila ilmu. Ilmu kwa tupanieni wazee, tupanie kuwachunga watoto waende madaris, waende msikiti magharibi aisha basomeshwe na walimu tuwatazame. Msalamu. Unataja watu wengi hapa wale wasisi katika hizi na Sheikh Ali Said, alhamdulillah nilipeshima kwa sana, uniletea vitabu vyake nivifikie na nimesoma tarehe ya kituo hiki na ninawajua baadhi walikuwa hapa, na Maalim Hamid alikuwa kwa Maalim Mandhwa, Maalim hapa, Maalim Haider na wengine mpaka leo. Lakini mmoja vile mtaja, nitamtaja na mimi kwa wema sana, Almarhum Muhammad bin Mansuri. Huyu bwana ukimwona utaona mtu wa kawaida. Na sio kawaida. Ikuwa yeye aliishi London. Na London kofia yake hata siku moja sikuona kwa kofia, hata siku moja. Koti na kofia yake hiyo kitu. Popote alipo. Lakini jengine sisi tunasoma pale London University, tunapanda kwake Alhamisi magharibi kusoma. Tausalihina na nyingine na uradi hadadi nyingine tunasoma pale kwake mpaka usiku, na kitu kwa chakula bure. Tuna kaona tabu kama tutachangia, kwa wanafunza bora kuchangia pale kwa kweli tu bora kuchangia kuchangia nini na pesa nyingi bora kuchangia kwenye maskini. Tunakwenda kwake au kwa Sayyid Hamed Bashwai kila Alhamisi mpaka tunaondoka pale. Wema wake huo, wewe nikamuomba bwana Wamepatana njiani, nikamwambia nataka unifundishe hodari kuandika. Nifundishe kuandika, nataka niandike na mimi. Akamwambia to write, sit down and write. Wewe kenda gapi? If you want to write, sit down and write. Utakogelea bwana, huwezi kunyunyizia kwa kusoma karatasi, kwa nyingine na maji. Na ukitaka kuandika, uandike. Utakusome, ukitaka kusome. Huwezi kujua tu. Na sasa tuna tatizo la uandishi. Uandishi kama wala mali hawapo. Kwa vijana, mchukue juhudi sana ya kuandika, sio kuhifadhi, kuclaim. Kukopia kwenye buku si kuandika, kunaenda kukopia. Kwa daftari ukaonaandika unakopia, unazama hili ni kukopia. Kuandika ni kutoa moyoni mwako, ndani mwako kaandika vitu. Ukafanya utafiti, bahati. Kwa chukua huku na huku, ukafanya sentences. Unajua zile sentences. Sentences ya juu ya risala. Ni material kwanza. Unaandika hili na hili. Unafanya composition. Halafu unafanya summary, unafanya synthesis. Synthesis unaunganisha huko na huko. Unapata kitu kimoja. Huko pili. Hii imekuwa tabu sana sasa. Kwa kujitahidi sana. Mimi nakafili kale kitabu changu kichwa nilichotoa manyuzi, inaitwa Maalim Mandhwa bin Khamis akisoma Kiingereza atie wrong kile nilipokosea pale. Nitakuletea inshallah. Nitakuletea kina page karibu 300. Na chingine naanza kuandika sasa hivi. Kwa kujitahidi sana. Turizishe tarehe za masheikh, tarehe za madrasa, tarehe za misikiti, tarehe za nchi yetu zinaandikwa ndivyo sivyo. Misikitini na ukweli kabisa. Hamna hapo bila mimi. Kwa hivyo tunasalamu na malizia maneno yangu kwa kuwapongeza wanafunzi hawa taharruj na kuwapongeza vile vile wazee wao waliowalea mpaka hapa. Aidha na wapongeza walimu alfajiri. Na vile vile wao walifanya juhudi kujenga mpaka hapa. Mzimu mbaraka ampelekea kheri na inshallah waweze kuongeza baada sasa ifike juu ile kubwa yote ni mtihani. Mzimu ndio mwenyefungue Qur'ani yake, kitabu chake kunya takilinda anda kitunzi. Kwa vijana leo taharruj ndio mwanzo wa kusoma, ama msomi siku atakapoona kesha jua ndio siku ujinga wake unaanza pale. Msomi siku atakaona mimi nimeshajua ndio siku jingaza unaanza pale. Kundo fanya driving test kule Uingereza nikapasa, nilisoma sana vitabu vyao nikapasa. Siku ile mwanzo basi watakuwa ni wazungu, wewe mweusi wa Afrika nilipasa pale pale, alhamdulillah kwa msaada taala. Yule mwalimu inspector akaniambia, now you are starting to learn to drive. Ala nimeshapasa bwana, nimepasa leo na blazana. Kwa nini kama nilivyokusema yule bieloni mpaka utakapekea kwenye gari leo unataka mwalimu kwa unanifundisha kuendesha njiani sawa sawa, hakuna kukuongoza hapa, si hapa ndivyo. Kwa hivyo leo natoka hapa na kuja nyumbani, shekhe huyu yuko mbali na wewe, kuna kukuongoza ukasoma Qur'ani sivyo, unatakutia mikwaji. Dawa yake nini? Harakati taalimu ndio dawa yake Qur'ani. Msije mkakimbia darasa za Qur'ani na vitabu, muwe nazo maisha yenu. Sisi mpaka leo watu wazima wenu tunasoma mpaka leo hivi. Nikitoka hapa na darasa baada ya magharibi na Sheikh Abdallah Haider huko na mpaka basi anakusomesha, nasomesha baada ya darasa, baada Aisha na Kader tulikuwa na kama Jibril kusomesha baada Aisha na Kaye, baada Aisha tunasoma kitu kingine, sisi tunasoma sawa kwa kabla kuja hapa nilikuwa nafanya revision baada zote na revision nuksa leo atatoa maswali atauliza mpaka leo. Na kisha somo na darasa nyingine kusaliwa habibi jana wangu kidogo akati napiga makoti chini hapa. Kuna mtu nimemwambia nyumbani mwangu shekhe, namjua Sheikh Baalawi Sheikh bali mwangu ndio Sheikh na kiango tukata na kusoma sijui najua ni nimekaa kitu kimwe kwa sababu kwa hivyo nakuhusieni sana vijana, leo ni mwanzo kusoma na wazee vile vile na nyumbani mwetu sio haraka taalimu japo watu watatu na mama nyumbani hakikisheni natokea nyumbani na wana huyu atanasafu mahala na saha na manasibu ya salijotoa umma wa Uislamu hasa mjitama kama huu. Kwa heri hauwezi kufanikiwa kama hauwezi kuacha usingizi usiku. Lazima tuache usingizi usiku, tusali, tusome na utaweza kufanya hivyo ila ulale mapema. Kwa hivyo ni mawasaka kwa hiyo ni kusafi na sabu na nini na kasi mapema mlale ilikuwa mpe usiku saa 8-9, kuswalini, tumweleke Mwenyezi Mungu, tumuombe shukrani na kupumzika hata bila kheri, kwa Mwenyezi Mungu umetia bati katika swala za usiku. Na mwisho ni hizo, tuombe Allah Taala atuongoze katika njia njema, arupe hidayah umma huu, atuondoshe maradhi mabaya na mepesi yaliyomo katika nchi yetu, atuondoshe fitna na shari, atule baraka katika mazao yetu, biashara zetu, kazi zetu, na tuwe watu wema tuoshikana katika msamaha wa kheri. Allah Taala aneemeshushe ni baraka zako sisi na wapi maghfira wote tulitangulia kanza mambo haya ya kheri tumetiki leo, awape uko aliko nuru katika makaburi yao, awape lazima pema, au wabadilishie mabaya yao ya mema yao na mama yao mema zaidi, na sisi mwisho tupokee hatima. Wasallallahu alaihi wasallam. Shukran, jazakallahu khair. Asante, jazakallahu. Toa shahada, unapigiwa picha, ukifika itoe shahada ionekane. Takbir. Wanafunzi wa pili ni Aid bin Ahmed bin Muhammad. Takbir. بن يوسف. تكبير. wanafunzi wanne ni man بن معلم بن ناصر. تكبير. wanafunzi watano ni Umar bin Jumaa bin Mkubwa. تكبير. ونفوز وستة أحمد بن فقيه بن ناصر. تكبير. wanafunzi wa saba ni Umar bin Abu Bakar bin Suleiman. Takbir. wanafunzi wa nane ni Shaaban bin Ali bin Shaaban. Takbir. wanafunzi wa tisa ni Suleiman bin Abdallah bin Hassan. Takbir. wanafunzi wa kumi ni Abdul Samad bin Yunus bin Muhammad. Takbir. wanafunzi wa 11 na wa mwisho kwa upande wa wanaume ni Muhammad bin Khamis bin Harun. Takbir. Hao ndio wanafunzi 11 kwa upande wa wanaume, na sasa tunakuomba mgeni rasmi wakabidhi na wao wanafunzi wa upande wa kike shahada za takbir. Mwanafunzi wa pili ni Maryam binti Muhammad bin Jumaan. Takbir. Mwanafunzi wa tatu mwanafunzi wa nne Munira binti Abbas bin Abdullah. Takbir. Mwanafunzi wa tano ni Fatima binti Mubarak bin Ali. Takbir. Mwanafunzi anayefuatia ni Maryam binti Khalfan bin Abdullah. Takbir. Mwanafunzi anayefuatia ni Ruqayya binti Ali bin Hasan. Takbir. Mwanafunzi anayefuatia ni Rayyan binti Vuai bin Musa. Takbir. Mwanafunzi mwingine anayefuatia ni Muntaha binti Abbas bin Abdullah. Takbir. Na mwanafunzi wa mwisho kwa upande wa wanawake na wa mwisho kwa mahafali haya ya nne ya mwaka huu ni Rawan binti Arqam bin Hafidh. Takbir. Hao ndio jumla ya wanafunzi 21 waliomaliza khitma tatu kwa mwaka huu na wakafaulu vyema somo la ahkam at-tajwid. Wapo wengi sana ambao waliomaliza katika mwaka huu, lakini madrasa inakupa shahada ikiwa umefaulu. Kwa hivyo wale ambao mitihani yao hawakufaulu, insha Allah mwakani wataingizwa tena katika mtihani na Mwenyezi Mungu atawajalia na wao watapata shahada. Sasa hivi tunamwomba mgeni rasmi awatunuku na wao shahada. Kuna wanafunzi pia na wao walipita hapa pia, nao sasa hivi watu wazima, lakini wanatusaidia kila siku katika mambo yetu tofauti hapa madrasa. Kwa hivyo na wao tumeona ni wajibu katika kuwatunuku shahada. Wa kwanza ni Sayyid Nasir bin Muhammad bin Salim Ali Sheikh Baalawi. Takbir. Takbir. Tunamshukuru kwa mchango wake kila siku. Alhamdulillah, anatuangalia kwa mambo ya khairi katika madrasa yetu, na Mwenyezi Mungu amjaze na amlipe kila alilokuwa jema inshallah. Wa pili tunamtunuku na yeye kwa jitihada zake tunaziadhimisha Ustadh Saleh bin Abdallah bin Ahmad. Takbir. Na yeye tunamshukuru kwa jitihada zake katika madrasa yetu. Tunafurahika kwa kila ambacho Mwenyezi Mungu anamwafikisha kutusaidia. Inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia katika mizani ya hasanati zake. Na wengine wawili ni wanawake ambao wa mwanzo ni Sayyidat Fatima binti Ali bin Isa. Takbir. Inshallah Mwenyezi Mungu na yeye atamlipa yale kwa ya khairi katika kutusaidia katika madrasa yetu. Na wa mwisho aliyebahatika katika mwaka huu kutunukiwa ni Sayyidati Barke binti Islam bin Saleh. Takbir. Takbir. Naye tunafahamu mchango wake na tunafahamu ihsani yake. Inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia katika hasanati zake na yeye. Kwa kumalizia, kuna mwanafunzi ambaye katika waliohitimu hapa ndani ya wanafunzi 21 kwa jina anaitwa Maryam Binti Khalfan, na yeye ameonesha taadhimu kwa walimu wa madrasa na uongozi wa madrasa. Yeye na aila yake na wazazi wake wamewatunukia walimu zawadi, na zawadi hiyo ataipokea mudir kwa niaba ya walimu wote wa madrasa hii ad-diniyah. Kwa hivyo tunamwomba mgeni rasmi amkabidhi mudir zawadi hii ili iwe kwamba mudir anaipokea kwa jopo la walimu wote wa madrasatu ad-diniyah. Takbir. Tunashukuru na sisi kwa niaba ya uongozi wa madrasa, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie na wengine katika kuangalia kwa jicho lilokuwa zuri walimu wao. Lakini mwisho, na sisi kama madrasa uongozi tumeona hakuna budi kukutunukia na kukuzawadia mgeni rasmi kwa sababu ya kuacha muda wako mkubwa kuja kukaa na sisi na kukubali wito wetu. Kwa hivyo tunamuomba Bwana Ahmed Ngingali, mlezi wetu hapa na jirani yetu, yeye kwa niaba ya madrasa kukukabidhi zawadi hiyo wewe. Takbir. Takbir. Tunashukuru sana, na sasa hivi tunawaruhusu mkae kitako meza kuu, na mpaka hapa alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuafikishia kulimaliza jambo letu katika salama, na tunamalizia kwa dhifa ambayo iliyoandaliwa na madrasa kwa muda wa dakika chache tu. Inshallah wanafunzi tafadhalini mtusomee kasaida na huku dhifa inatoka. رغاءة من الظلمات رغى أمانا هو أداء براءة من الظلمات صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وآل البلدان في العالم مساوية بل اعتلى بين البلدان في العالم صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وآل قبول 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 دعاءنا مقبول. اللهم صل وسلم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa tunaelekea kufika ukingoni. Sasa tunamuomba